One Kenya Alliance. Lakini ni lazima tutafute marafiki beyond One Kenya Alliance. Sasa mimi nauliza Mheshimiwa Musalia Mudavadi akikuja hapa uwasingishu kutafuta marafiki, na bahati mbaya ama bahati mzuri apate huyu rafiki anaitwa Azla, ni makosa kweli? Ni makosa kweli? Na mimi nimeona ile watu wa Azimio la Umoja wameanza kuniekea mdomo ati mimi ninapeleka Musalia kwa naibu wa rais. I want to tell those people without blinking my eye that your enemies are not necessarily our enemies. Your friends are not necessarily our friends. Nyinyi pangeni marafiki zenu, sisi tupange marafiki zetu. Ama mimi naongea vibaya? Vijana fire! Vijana fire! Eldoret fire! Mimi nasikia na mimi najua, acha niwaambie. Mimi ni kijana mdogo. Mumeona juzi kule Kakamega ati watu wamekusanya watu wengi ati wanasema wanaenda kuweka mkutano kule Bukungu Stadium. Muliona mimi peke yangu niliweka mkutano kule Mumias na Waluya wote wakaenda kule Mumias. Sasa mkiona Cleophas Malala anaongea, mujue ni jamii ya Waluya inaongea. Mukiona niko hapa, mimi sijakuja hapa yangu, nimekuja hapa kama mwakilishi wa jamii ya Waluya kuomba urafiki na jamii ya Wakalenjin tufanye kazi pamoja. Vijana fire! Eldoret fire! Ama mimi naongea vibaya? Na mnajua mimi nataka kuwapatia historia yangu. Mimi nataka kuwapatia historia yangu. Mimi nilichaguliwa kama MCA. Nilitoka kwa university nikachaguliwa kama MCA. Nikatoka kukua MCA nikachaguliwa kama senator. Niliingia kwenye Senate nikapewa nafasi na nikachaguliwa kama deputy minority leader kwa miaka 33. Lakini jambo la kunishangaza, vile nilikuwa deputy minority leader nikaanza kuwa na independent mind, wale watu wa Azimio la Umoja walitoa kijana kama mimi kwa kiti ya deputy minority leader. Badala ya kupatia kijana mwenzangu hiyo kiti, wakapatia retired judge, ati kwamba mtu ambaye ameretire anachukua kazi ya kijana kama mimi. Hao ni watu ambao wakipata serikali watachunga nini vijana wa Kenya kweli? So we want to tell them, mimi nimesikia ati wanaita yule jamaa wa Azimio ati the fifth. Ati the fifth. Mimi leo nataka kuambia, wacha tukubali ni ukweli ule jamaa wa Azimio yeye ndio the fifth. Kwa sababu, wacha niwaambie, niseme nisiseme, kwa sababu ameanguka, anaenda kuanguka kura mara ya tano. Ni ukweli yeye ni the